Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa masungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Katika kanda hii ninaomba nikufunze katiba. Kiduchu tu nikufunze katiba then iweze kusupport yale ambayo nataka kusungumza, ule ujumbe ambao nimeweza kuona. Article number 1 of the Constitution of 2010. Sovereignty of the people. Article number 1. Article number 1. Stroke number 1 inasema kwamba all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with the Constitution. Article number 1, clause number 1, all sovereign power belongs to the people. Constitution, yani katiba yenyewe inasema kwamba mamlaka yako mikononi mwa wananchi. Na yale mamlaka yataweza kufanyiwa kazi kulingana na katiba. Article number 1, clause number 2 inasema hivi: the people may exercise their sovereign power either number 1 directly or through their democratically elected representatives. Yani katiba yenyewe inasema kwamba wananchi namba, yani article number 1 clause number 2 inasema kwamba wananchi wako na mamlaka, na mamlaka yote ambayo ni ya serikali yana ni kutoka mikononi mwa wananchi. Na hao wananchi wanaweza wakatumia mamlaka yao kupitia njia mbili. Njia number 1, wanaweza wakaamua kutumia yale mamlaka wenyewe. Njia number 2, wanaweza wakaamua kutumia yale mamlaka kwa kuweza kuwachagua viongozi wa bunge waweze kuwawakilisha kutetea constitution. Lakini hapa wajumbe wameweza kufeli, awafuati katiba. Unaona vituko zenye wanafanya bungeni. So wananchi wameweza kuamua kuchukua yale mamlaka na kuyafanyia kazi kulingana na katiba inavyosema. Najaribu kurejelea nini hapa? Maafisa wa polisi wameweza kuamua kwamba mamlaka yako mikononi mwa wananchi. Na constitution inasema kwamba wananchi wanaweza wakademonstrate, wakaprotest, wakapicket. Kwa hivyo, acting inspector general of police ameweza kutoa taarifa hizi. Number 1, ameruhusu vijana wa Gen Z Thursday tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 waandamane. Waandamane kote nchini. Ameweza kuwaruhusu, amewaambia nyinyi andamaneni kwa sababu katiba inasema mnaweza mkaandamana. Number 2, acting inspector general ameweza kuwaonya wale maafisa wa polisi ambao wanazunguka na magari ambayo hayana number plate. Wale maafisa wa polisi ambao wanatembea wakiwa wamejifunga, amewaambia wasitembee na hizo nguo, wavalie sare rasmi. Unajua hiyo ni njia moja ameweza kuwapea wananchi nafasi kwamba mkiona afisa wa polisi yeyote mwenye anataka kumkamata mwananchi akiwa amejifunga, akiwa amevalia nguo ambazo sio sare za polisi, beba mawe tuanga hao. Mbona mtu avalie nguo ambazo si za polisi kipindi ambapo yeye ni polisi? Na kitu hicho kimeweza kukuja saa chache baada ya President Ruto kutoroka kutoka State House, because wananchi waliweza kumwambia kwamba watamtembelea State House Alhamisi endapo atakosa kutekeleza jinsi ambavyo wanahitaji. So President Ruto akaamua kutoroka kutoka State House, ameenda State Lodge ya Sagana.
Hata hivyo vijana wa Gen Z wajaweza kukufa moyo. Wameweza kumtumia ujumbe kama huu. Tunasema kwamba Mr. Leona tutishwi. Na aturudi nyuma, aturudi nyuma. Ruto, the best thing you can do ni usema umeresign leo leo. Before nane nane. Kwa sababu kesho tunaanguka nayo. Viva! Ladies and gentlemen, it seems that no one will stop this revolution. It seems that a time for revolution is ripe in Kenya. But according to my thinking, the only person who will stop the revolution in Kenya is none other than President Ruto. Yeye peke yake ndiye yuko na mamlaka. Yuko na choice ya kuweza kusimamisha mapinduzi. Because umeweza kuwasikia vijana peke yao wakiimba, sio mimi nimesema. So, according to my thinking na according jinsi ambavyo nimeweza kusoma conscience ya vijana wa Gen Z, President Ruto yeye peke yake ndiye yuko na uhuru, mamlaka ya kusimamisha haya mapinduzi. Yuko na njia mbili za kusimamisha mapinduzi. Number one, it's either aweza kuresign. Number two, ama aweza kufanya jinsi ambavyo Gen Z's wanataka. Niliweza kusoma a certain article ambayo waliweza kutuma kuelekea statehouse kwamba kuanzia saa 8 mpaka saa 9 watampea William Ruto only 1 hour to resign. Endapo atakataa kutekeleza jinsi ambavyo Gen Z's wanataka. Wanataka corruption iweze kuisha, wanataka corrupt leaders waweze kuachishwa kazi, akina Kipchumba Murkomen, wanataka wale corrupt leaders waweze kukamatwa. Wanataka all the stolen money ziweze kurejeshwa. Wanataka overtaxation iweze kuisha. Wanataka ajira kwa vijana iweze kupatikana. Wanataka misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money iweze kuisha. Tribalism iweze kuisha. So, President Ruto, that's why nimeweza kusema kwamba President Ruto yeye peke yake ndiyo yuko na uhuru wa kumaliza hiyo revolution. Atekeleze jinsi ambavyo Gen Z's wanataka ama aweze kurasimishwa, a resign. Hamuna mtu ambaye ataweza kumaliza hayo mapinduzi because William Ruto thought that akimuleta Raila Odinga ndani ya serikali maandamano yataisha. Alikuwa nafikiri hilo, lakini wewe tangia Raila Odinga alipoweza kuingia ndani ya serikali umeona maandamano yakiisha? Mbona maandamano hayajaweza kuisha? It is because the Gen Z's are leaderless. Hata wewe umeweza kuwasikia wakiimba kwamba na Raila asikie kwamba muda wa revolution umeweza kufika. Kumaanisha wanajaribu kumwambia Raila Odinga kwamba Gen Z's are leaderless. William Ruto ndiye yuko na uhuru wa kulazimisha, yani kumaliza hiyo revolution. Atamalizaji, it's either aweza kuresign ama aweza kusikiliza jinsi ambavyo Gen Z's wanataka. Exactly. Hata mimi nimeweza kuangalia, nimegundua ni hivyo. Kwa sababu Bwana Ruto ameweza kujaribu wanajeshi, akajaribu maafisa wa polisi, akajaribu guns, akajaribu vitisho.
amejaribu muungano wa Azimio kuleta ndani ya serikali, vyote vimeweza kufeli. It seems that Ruto's time is up. Ako na chance kidogo tu. Hiyo chance ni gani? Usikiliza jinsi ambavyo Gen Z's wanataka. Gen Z's hawataki serikali ya handshake. Gen Z's hawataki serikali ya handshake. Pole, itabidi tuvumiliane. Stima itarudi tu. Gen Z's hawataki serikali ya handshake. Kitu ambacho Gen Z's wanataka ni corruption ishe. Kitu ambacho Gen Z's wanataka, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money ishe. Kitu ambacho Gen Z's wanataka ni wale viongozi ambao wameweza kupora pesa wakamatwe na zile pesa zirudishwe. Kitu ambacho Gen Z's wanataka kusikia ni kwamba kazi zimepatikana na zile ambazo waliweza kusomea. What is your take, ladies and gentlemen, from the information the Gen Z's have sent to the president? What are your expectations? Samanasi, narejea na mingi tena, hata kama stima inatufanyia venye inataka kutufanyia, tutaendelea tu kusemezana. Kwa sababu umeona giza limekuja, limerudi tena, ya, giza limekuja, alafu mwangaza ukarudi. Stima ilienda na imerudi. Lakini iwezi kazuia tusisemezane. God bless you. See you in the next video.